Matatizo ya provinsi yetu kukua enclave. Provinsi yenye ilikuwa inakosa manjia. Provinsi ya Manyema yenye ilikuwa inakosa njia ya SNCC. Tulisha chukua hatua na tumeisha anza kutatua hiyo matatizo. Nyinyi ambao mko ndani ya provinsi ya Manyema mnajua ke sasa hivi mtu anaweza kutoka Kindu na kwenda Kasongo kwa njia. Hiyo ni ya kwanza. Kama watoto wa Manyema, watoto wa Kindu mnashindwa kufanya hivyo, mimi nitatoka Kindu nitaenda Kasongo kwa njia. Ili niwaonyesha kwamba inawezekana. Ya pili, tumekwisha kudeside ya kwamba Kindu itakuwa ni direction ya SNCC. Ili locomotive isikuwe inatoka Lubumbashi ikuje Kindu, na Kindu nayo ikuwe na malocomotive yake. Hiyo ni decision tulishachukua. Ya tatu, tutaendelea na kazi ya desenclavement ya province ya Manyema. Tutahakikisha kwamba njia ya kutoka Kasongo kwenda Shabunda tunaimaliza. Nasema tutahakikisha tunamaliza hiyo kazi. Ya nne ni sekteur social. Na ninashukuru sana wa vijana, et surtout les étudiants, ambao penye nilifika 2009 nilibambia kwamba tutajenga universite ndani ya vili ya Kindu. Iyo universite tulisha ijenga na kesho tunaifungua. Na hatuta achia tu kunivo yenye tumefika. Tutaendelea na kujenga fakulte ya medicine na maoma ya ba etudiant. Ya tano, na ndio ile najua kila mtu weko analalamika, ni moto. Nimesema ya nne au ya tano, najua ni moto. Tuliamua kuleta moto ndani ya vili ya Kindu. Vili ya Kindu yenye ilikuwa ina moto depuis independence. Vili ya Kindu ilikuwa ina moto tangia independence.
sisi tuliamua kuleta linya hadi ndani ya bili ya Kindu. Mebado haitoshi. Najua ya kwamba haitoshi, ila ni mwanzo. Maplao yenye tuko nayo kama jinsi tumejenga baraja ya Kakobola Bandundu, kama jinsi tuko najenga baraja ya Katende Kasai Occidental, kama jinsi tuko tunajenga baraja ya Zongo 2 Bakongo, na kesho kutwa jinsi tutaanza kujenga baraja ya Ibuga ndani ya ville ya Butembo, tutahakikisha hii miaka michache inayokuja tunajenga barrage kwenye mto Kamimbi. Hiyo ilikuwaga, tusikie, hiyo ilikuwaga decision ya mzee Laurent Désiré Kabila. Maetudi ilianzaga kufanyika, vita vilivyofata vikatushindisha kufanya hivyo. Nimetaja baraji ine yenye tuko najenga. Baraji ya Kamimbi itakuwa ya tano ndani ya peyet. Deux mille neuf, nilipofika hapa nilisemaga Kindu iko kama village. Nikasema Kindu, chef lieu ya province ya Manyema, haiwezi kuendelea kuwa village. Lazima ndani ya Kindu tukue na bwari. Na ndio kwa sababu tulianza kazi ya bwari ndani ya vili ya Kindu. Na hiyo kazi tutaendelea nayo. Hiyo kazi tumeifanya Kinshasa. Hiyo kazi tuko naifanya Goma. Tuko naifanya Bukavu, Lubumbashi. Certainement ndani ya vili ya Kindu. Tusikilizane. Ndani ya delegation yangu niko na ministre wa travaux public, mnamjua? Mnataka nimjulishe? Yeye yule pale ministre wa travaux public, ministre Kasweshi. Mumekwisha kumuona. Kama bwari ya Kindu ataijenga, tunamfanya nini? Tunamkata kichwa? Hatutamkata kichwa, kwa sababu tutaijenga hiyo bwari ya Kindu. Projet ya tano yenye tuko nayo ndani ya vili ya Kindu kwa ajili ya jeunesse ni projet ya stade. Tulisha jenga stade ndani ya vili au site ya Kasangulu. Tuko tunajenga stade ndani ya vili ya Matadi. Kabla ya mwisho ya mwaka, ina maana mwezi ya Desemba, mwezi ya 12, tutaanza kazi ya stade ya mupya ndani ya vili ya Kindu.
Wa baba wa mama tunasikilizana. Mimi nataka kuambia asante sana. Hii mwaka ni mwaka wa election. Hii ni mwaka ya maelection. Gouverneur alikuwa anakuja ananiambia kidogo. Nimemfukuza. Onze ni mwaka ya maelection. Na maelection ya 2011 tuko na bakandida 11. Tuko na 11 kandida kwa maelection presidentielle. Tuko na 18,000 kandida kwa maelection legislative. Na mimi niko kandida numero 3. Kama asante, asante. Hii maproje yote nimetaja ili tuweze kuendelea nayo. Ninataka le 28 novembre twende ku maelection na tuchague kandida numero 3 kwa maelection presidentielle. Na isikuwe ya 80%, ikuwe ni 90% au 100%. Watoto wa Manyema tunasikilizana. Kabla ya mimi kumaliza. Kabla ya mimi kumaliza. Na kabla ya mimi kutoka ndani ya vili ya Kindu. Nitakuwa na mikutano na wa representant wa population. Na hiyo yote ambayo mko mnasema moja moja tutaisema na wa representant. Tumesikia. Nataka kumaliza. Na kabla kumaliza nataka nifanye presentation ya delegation yenye nimekuja nayo. Wa kwanza nataka kumpresente ni premier dame mwenye tulikujaga naye hapa kufanya kampanye 2006. Wengine wote mnabajua president wa Assemblée Nationale. Na wengine wote ba membre ya gouvernement. Wa mwisho nataka kumpresente. Wa mwisho nataka kumpresente. Ni Laurent Désiré Kabila.